Borona magombo ni go byonsibigendete ko ene kiwase skuru yebomura ya nyamira maga yo mwari moyo mo kwe Rusia obomoyo Kevin Omwenga bwe myaka 25 nebere yo rekonya umoro kiwo chemistry ya monesa bwase skuru iyo nigagotebekana akabesta shilingi kirwe 50 cyatumegete ase korondo ya Vieta na kuriegwa chonse Murikito ogero pita niganyara kubaka gusanga nabarimu nabwega babwatani aho kuri wase skuru ya muraya nyamira abwo gotwariga ne iri robotero kubwatia asobo ime. Meme ni George Onkundi mwalimu mkuu wa Nyamira Boys High School. So jana mwalimu ambaye anaitwa Kevin Omwenga hakuweza kuhudhuria shuleni ingawa mwalimu wenzake walimkuwa naye wanakutana naye hapa nje hakuweza kukuja shuleni na tulipojaribu kumpigia simu ilikuwa inalia lakini hakuwa nashika. So jioni ilipofika alisalimiana na wengine hapo lakini hakuingia shuleni. Sasa usiku walimu wakajaribu kumtafuta ingawa simu ilikuwa inalia hakuchukua. Mpaka leo asubuhi ikawabidi waende kwa nyumba yake kuona ikiwa ako sawa maana hakuwa ana respond. Walipofika huko walipata nyumba imefungwa kutoka ndani lakini simu bado inalia. Wakajaribu kugonga gonga kwa milango hakufungua. Mwisho wakafungua dirisha. Walipoangalia ndani wakapata mwili unaninginia amechinyonga akitumia leso. Hajaonyesha shida, alikuwa anasema kuna mama mgonjwa nyumbani na alikuwa anakopa kopa pesa. Alikuwa anasaidiwa hata shuleni tulimsaidia lakini haikuwa imefika wakati watu kumdai. So hatuwezi kusema eti ni shida ya pesa unini, hatuwezi kujua kwa nini amejiua. Huyu mwalimu tumejua naye kwa muda wa miaka 3 sasa. Tumekuwa tukisema naye tumeongea naye kwa siku nyingi na amekuwa akiendelea mashida ambazo amekuwa nazo. Kivyangu kile ninachojua ni kwamba amekuwa na shida ya kifedha. Alikuja kwangu akanikopa pesa kidogo na aliniambia alikuwa na madeni mingi. Na kaniambia kwamba hayo madeni atayalipa pole na atamaliza. So mwisho tuliongea naye ilikuwa juzi ndio siku nimeona ya mwisho. Since kuyo sai tangu hiyo siku sijamuona tena. Kwa hivyo hata mimi nashangaa kwa nini amehaga. Sijui uhakika ni upi, labda uchunguzi ufanywe zaidi. Huyu ni Johnson Manyara, Assistant Chief Nyamira Township. Kwa kweli leo asubuhi nikiwa ninatoka kwenda kazini niliweza kupigiwa simu na mkuu wa shule ya Nyamira Boys ambaye akaniambia mwalimu wake mmoja amechipiga kitanzi katika nyumba yake ya kuishi. Na kwa ukweli nilikimbia huko nikahakikisha kana kwamba huyu mwalimu amechipiga kitanzi. Dipoza nikampigia OCS Nyamira ambapo alikuja mwili imetolewa imeenda mochari. Kwa kweli huyo kijana ni kijana wa miaka 30 anaitwa Kelvin Omwenga ambaye ni mwalimu anafunza Nyamira Boys.